Tumekuwa hapa na security teams who are very supportive na watazidi kuimarisha doria amani na atutumai ya kwamba kuna jambo. Pia the peace border committee na vijana wamejitolea mhanga pale kuhakikisha kwamba ili janga ama jambo ambalo litukumba tarehe 21 aliweze likadhuru sehemu zingine za maendeleo na tutazidi kufanya hivyo. Siko na matumaini ya ng'ombe zile zilibaki zitarudishwa. Hile tu ningependa kuwauliza wakati ile tupo kwa hii mkutano hatutaki vijana wao watutishe na mabunduki, sababu leo tulishuhudia walianza kufyatua marisasi na hiyo sio sawa. Na mambo ya kurudisha ng'ombe sio rahisi vile watu wanaona. Tukiwa tunafanya kazi kwa ushirikiano na OSPD, Marakwet East Sub County, Assistant County Commissioner Tot Division na other administrators. Kwa hivyo ile kitu mimi ningependa kuhimiza ni kwamba mifugo ile ambayo imebaki kwa wakati huu ambayo iko kwa mikono ya watu ambayo hawastahili kuwa nayo kwa sababu ni ya wizi, tumekubaliana ya kwamba kesho tena asubuhi na mapema tena iweze kurejeshwa kwa njia ya kidiplomasia bila vita. Papi.